Mimi niseme ninashukuru sana kwa wema ulioufanya. Ni vijana wachache katika hiki kijiji wenye moyo kama wa kwako. Kwa hiyo niseme kwamba wewe umekuwa ni mwenye haki, fadhila, upendo. Yaani katika hiki kijiji tukipata vijana kama wewe, tutaishi kwa amani. Hey, ndo una vitu vinavyotakiwa. Yaani binadamu kumsaidia binadamu mwenzie, umeona bwana? Lakini je, nikamkuta nimemwacha, ikawa je, mambo mengine akampitia hapa, akawa amekufa kioo. Lakini binadamu sisi tumeumbwa na hii toka enzi za mwalimu. Mwalimu alituweka katika masuala ya kutaniana, utani kuoana, kwa sababu mambo kama haya kusaidiana. Sisi sio wanyama. Ama nimekosea hapo ndugu yangu? Lakini bwana Kisofa, wewe si umetoa msaada? Sasa kama umetoa msaada, kwa nini tena unataka msaada huo ulipo? Tunaenda taratibu. Yaani hii ngoma tunaicheza sisi wenyewe hapa. Sawa. Umemchukua mwanamke wangu mdogo, nimemkuta kwako. Sasa unakuja kuniletea hapa taarifa mke wangu mkubwa wewe ndiye umempeleka hospitali. Eti umemkuta hapa kwangu anavujia damu. Tusikilizane vizuri. Tusitafutane ubaya. Mimi na wewe. Nikuombe tu, nenda kamlete mke wangu hapa. Tofauti na hivyo, hii kesi itaenda kwa mwenyekiti. Sawa. Sina pesa. Usiniingize kwenye pesa. Wakati unampeleka huku nishirikisha mimi. Au una mpango wa kuongeza mwanamke mwingine eh? Namtaka mke wangu hapa. Sitaki mwingine. Afunye vijana mbona waambia? Mbona mnafuatia mambo yasiyohusu? Unakuwa kasaku naku. Afu bwana Kisofa mbea wewe, yani unachunguza miji za watu. Unatoa msaada nilikutuma wewe. Wewe yule. Wewe shirika la usaidizi. Nisikilize. Ninamtaka mke wangu hapa. Tofauti na hivyo, hili alitopoa litakuwa la moto. Kanisuta. Nimenishuka shuu. Naje lolo. Anajema kitu kidogo tu anataka sifa. Ukimpa heshima. Umeniitia nini? Yaani yale tuliyokuwa tumezungumza pale, ukiwemo wewe mjomba pamoja na wake zake na yule chawa, sijui analipwa na nani yule. Kiukweli kabisa mimi kweli niliwashika makalio. Lakini niliwashika hawa wawili. Yule wa kwanza ndo nilimshika sana. Yule wa pili nikagusa tu kidogo. Wa tatu sikumshika kabisa kwa sababu alikuwa ana chochote. Huku flat screen kama anapigwa teke vile. Anakwepa. Yaani kwamba hamna kitu, sijashika. Lakini muda huu mimi niko hapa. Najaribu kukuomba kama mpenzi wangu. Unajua wewe ndio umenileta huku. Ukisema kama ulivyozungumza pale kwa mjomba wako, unanitia mashaka sana. Naona kama umenileta kwenye shimo nife, alafu wewe ufurahi. Sawa, mimi nikifa nafaidika na nini? Wanamkuza? Labda niseme mawili matatu hapa kwamba sisi ndo wa Tanzania. Yaani wale mabantu ndo sisi. Yaani sisi ndo waasisi wa Tanzania hii. Tulikuwa tunakimbiza uhuru, tumekimbiza mwenge, tumeshirikiana kwa hali na mali mpaka tumefika hapa. Sisi ndo asili yetu, hatuna roho mbaya. Yaani sisi hatuna roho mbaya. Mgeni tunampokea, mwenyeji tunampokea, yani mtu yoyote sisi tunampokea, imradi tuje nyumbani, ufike unekane kama umebeba mizigo, basi. Sawa. Sasa mke huyu hapa. Nimekurudishia baba. Si uliniambia kwa mambo yangu yanihusu. Ya hapa yanihusu, nifuate ya kwangu. Mke huyu hapa. Nimemrejesha nyumbani na dawa zake hizi hapa baba.
ndani na godoro tu mule. TV sina, utachukua kitu gani mule? Najua unanipenda Sasha. Na mimi pia nakupenda. Naomba uwe upande wangu kwa sana. Lakini sio zumuni kubwa kuja kukwambia kama niliwashika makalio. Zumuni langu kubwa ni kutaka kujua hiyo adhabu aliyosema mjomba. Wewe unaijua? Adhabu anayotaka kukupa mjomba. Fukua maiti makaburini. Aje? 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 Au kuosha maiti ndani. Jamani. Na mwana ndani huko humu. Yaani nadhani hapa hatuna deni tena. Atuda yani ama kuna kingine? Mimi niseme bwana Kisofa. Nashukuru sana. Na pia nimekuja kugundua wewe ni mwema, ni mtu mwenye haki, mpenda watu, yani una moyo mzuri kama nilivyo mimi. Wewe hauwi una wema gani wewe? Au unashukuru nini? Au unaona nimekaa kimya? Nimenyamaza, si ndio? Unaanza kuongea maneno yako ya kunikejeli. Ah? Wewe mtu mbaya sana wewe. Hivi wewe shetani wa aina gani? Shetani wa rangi gani? Nyeusi? Nyekundu? Blue? Ah? Yaani mbona unavunikana sivyo ulivyo? Acha rangi ukafananisha na roho. Rangi ndio nyeusi, sio roho. Roho inakaa ndani. Mie maiti, mie kuosha maiti mie. Kuna siku moja mimi nilishakwenda Dar es Salaam, kuna rafiki yangu mmoja alifiwaga na mtoto wake. Nilipofika kule mochwari kwenda kuangalia maiti, mtoto ila shavu lake lilikuwaga hivi. Nilishindwa hata kumsogelea mtoto mdogo mdogo. Leo hii mimi nifanye kazi ya kuosha maiti au nifanye kazi ya kwenda kufukua maiti kweli? Sikia. Mimi naomba uongee na mjomba wako. Hata kama anataka kunipa adhabu isiwe kubwa kama hiyo ya mambo ya maiti maiti. Bora nipe adhabu ya kujaza maji kwenye pipa. Alafu nitaangalia kama kumpelekea kile kiumbe kinatoka kule nilipozimia au yule mwenye kipala ngoto chawa, yeye ndio ninampa ile pipa napeleka kule maji ya kunywa kwa ajili ya yule jini. Lakini sio kufukua maiti. Na kuomba Sasha. Najua na kuaminia. Mimi sina maneno mengi ya kuongea, maana kiongea sana hapa. Naweza mwingine akaharibika hapa. Ndio shida. Maja lolo. Wewe. Cheza na kidole. Mke wangu, usiwe na shida mke wangu. Kwanza nimekukumbuka. Alafu pia pole. Pole. Karibu nyumbani. Twende ndani ukapumzike. Sawa mke wangu. Adhabu ya mjomba, huenda akakata simu zako na hajali lolote. Na wewe utalizika kikatwa hii. Na kujua mwenyewe unaipenda kuliko maisha mengine. Utalizika kikatwa. Sikia bwana, mimi sitaki ikatwe kwa sababu ndo naitegemea. Mimi mwenzako na kizazi cha mama yangu Nyangemba, nataka nizae watoto 12. Haya, leo hii wakikata hii nitapata hapa watoto 12 na nategemea kuzaa na wewe. Sikia bwana, mimi niko tayari kuosha maiti au kufukua maiti kama nakavyosema, lakini angalia bora ziwe maiti za watoto, wasinitishe. Maana watu wakubwa wengine sura zao ngumu. Kijiji nimepita hiki, nimekutana na watu weusi kapwa ya mbwa. Bwana, habari hapa bwana? Ni nzuri. Habari zenu? Salama tu. Bwana, Wasukuma wanasema first of all, kwa heshima lazima nachua kofia ili nizungumze vizuri. Umagango huyu achafikia hapo. Imemkuta anaenda anda tumichai. Ikasema Msukuma vipi huyu? Wacha mlambura maziwa. Ikabidi nimempokea, akaniambia yeye ni mgeni. Umeona bwana? Ikamwambia wewe kupeleka kwa mwenyekiti usije ukalamburwa maziwa. Ikamchukua, ikampeleka
mwenyekiti akamsaini kwenye kile kitabu cha wapiga kura. Kuna wengine sura zao kama alipataga ajali ya treni alafu akaendelea kuishi katika hii dunia. Kwa hiyo mimi niko nataka watoto, ongea naye kama maiti ya watoto, ufukua, kuosha. Family life sina jinsi. Mimi ndo nimeshika mpini, nimeshika makali mkivuta midamu. Sawa, nitaongea naye. Maana yeye jua kuchagua kama ni watoto, vijana au wazee. Sasha ana sura nzuri longu. Kajibu kirahisi tu eti sawa. Kachukulia chicken mayai. Maiti ya mtoto yenye pia kinatisha. Hasa nikafukue maiti watoshazika ya nini kama sio uchawi wa kishenzi. Mungu nakuomba mjalie huyu mjomba huyu apate moto huyu mkali sana kwa jana, maana tutesa binadamu sio kwa makosa. Simama na mimi Sagoni. Hakilai. Akamthibitisha akasema, huyu mpeleke kwa bwana nani? Bwana Mkuza. Ni mweusi kama fya bunduki sura moja. Bwana Mkuza. Nimemaliza bwana, huyu ni mgeni wako. Sasa leje karu na kala ayo baba. Bwana, karibu tu. Asante sana. Kama unavyoona mwanamke wangu ni mgonjwa anaumwa. Sasa nilikuwa naomba nimpeleke kwanza ndani akapumzike. Ukute umekaa pale ili tuje tuongee. Sawa sawa. Anajema kitu kidogo tu anataka sifa. Ukimpa heshima apokee anaitupa. Utemi kwake kilema alichozaliwa nacho. Amekosa hekima. Kama ujio wangu kwako ni kuhusiana na yale malalamiko niliyokuletea. Sasa kuhusiana na huyu bwana Mkuza, nimejionea mwenyewe kwa macho yangu. Binti amekuja furu, anakimbia. Akanisimulia aliyotokea nyumbani kwake. Nikamwambia tulia. Na hali ilivyoonyesha sio ya kawaida. Basi muda si muda bwana Mkuza akawa amefika. Kanikuta nipo, piga hodi kamkaribisha. Lakini hali aliyokuja nayo, amenikuta nikiwa peke yangu pale nje, wakati huo binti yangu alikuwa ndani. Kuna maneno baada ya muda mfupi ambayo amenipelekea kutaruki. Baada ya hapo aliinua shoka na kutaka kunikata nalo. Vipi? Mbona umechelewa kurudi? Muda wote huo nitakuniambia ulikuwa kwa bwana Mkuza au kuna mali ulipitia? Maana umeniacha ndani na andaa chakula twende shamba mwezangu mmoja kwa mmoja nitakapotelea huko huko. Mwanamke, yana bado unikaribisha unipe kiti, unaanza kunihojoji maswali juu kwa juu vipi? Hapo. Yaani wanawake nyinyi mna balaa kweli kweli. Unajua nyinyi wanawake mna matatizo sana. Yaani mna matatizo sana sana sana. Sasa umefurahi nimeenda kudhalilika. Hai, yule bwana Mkuza kanizalilisha na akajua kunizalilisha kiasi cha kwamba siwezi hata pa kutokea. Hata nikimpiga kibao mimi moja kwa moja naonekana nina makosa. Niko binti yangu alipoingilia. Nikamwambia mume wangu nipo. Nilikuwa mimi. La sivyo saizi ingekuwa ni msiba. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba msaada wako. Wewe ulitaka nikusaidie je? Mwenyekiti, kama ulivyoniahidi mara ya kwanza, naomba iwe hivyo. Kwa sababu niko tayari kurudisha mali zake zote. Yalokuwa dhahiri shairi. Kwa sababu yote ni wewe mwanamke. Kwa nini utumie akili ufikirii? Uangalii, sasa tuache hayo. Nadhani sasa hapo umefurahi sasa. Mambo yamekuwa mbembelu mbembelu. Mama, hiyo umeona nimechelewa hii. Bwana Mkuza nilipofika pale katika mji wake nimemkuta mkewe kadondoka, yule mkubwa mwenye ujauzito.
yuko chini anagaragala, damu zinamtoka, naita pale napiga kelele, hakuna msaada wina wote, hamna mtu ananitikia. Nikaona mimi nisikae pale. Nikatoa msaada wa kwanza, nimempeleka hospitali. Hospitali kule kuna vitu vikawa vinahitajika, vinahitaji hela. Nimerudi pale kumtafuta bwana Mkuza na nimemkuta nyumbani kwake. Namueleza, ananiambia kwanza wewe una kesi, umemchukulia mke wangu mdogo, umemficha ndani, umemchukua na huyu sio nataka kuongezana naye, namtaka mke wangu, kama hivyo naenda kwa mwenyekiti. Nikaona kwa mwenyekiti. Sawa. Nimesikiliza malalamiko yako. Nikiwa kama mwenyekiti, ni lazima nisikilize maelezo ya upande miwili, baina yako na bwana Mkuza. Atakapojieleza yeye juu ya hili, ndipo nitakapopata majibu mimi nifanye nini. Na labda tu nikuondoe hofu, ahadi yangu nikitoa huwa hairudi nyuma. Je, ukifika kwa mwenyekiti na kuaje? Nikawaza, je, kwani nimetumwa? Baba, naenda kuchukua mkeo, nimeenda kumchukua mke wake nimemrudisha. Ndio umeona nimechelewa. Yule bwana ana roho mbaya. Yote kwa yote wewe. Haya sasa. Umefurahi wewe? Mume wangu, nisamee basi kama nimekosi vibaya. Maana nipata wasiwasi kwa nini umechelewa kurudi. Hata ikamfanya vizuri kumsaidia mke wa Mkuza. Maana bwana Mkuza alikuwa na roho mbaya. Angemwacha hata hapo hapo. Hayo yote tuachane nayo. Na vipi kuhusu lile swala la bwana Mkulusai? Ikiwa umethibitisha kwamba hiki ambacho umekiongea hapa bwana Mkuza amekitenda, basi nitakuruhusu uende kumchukua binti yako. Na kwa kuwa umesema upo tayari kurudisha amali yake, nitakupa ruhusa hiyo. Kwa hiyo wewe rudi nyumbani kwa sasa. Endapo nimemaliza kuongea na bwana Mkuza, nitakupa mrejesho. Nashukuru kwa hiyo. Ngoja nikaendelea shughuli zangu nyumbani na kutegemea. Sawa. Lile swala la bwana Mkulusai liko pale pale. Sijabadili maamuzi. Sawa. Siwezi kumwachia mimi, sio ndugu yangu. Hatujuani ubabani wala kikeni. Hatufahamiani kwa lolote. Tumejuana tu hapa hapa kijijini basi. Kwa hiyo zile staiki zangu naenda kuzifuatilia. Sawa, vipi nawe hapo? Mambo yanasemaje? Bado. Sasa tutashika kabisa ile koti. Unaenda huko? Unaporudi hapa, urudi na ng'ombe pamoja na pesa. Na usikawie. Naandaa chakula hapa, twende shamba. Nasemaje mke wangu? Huyu Mkulusai amekamata nafsi yangu vibaya. Ndo shida mke wa nne na jaga lolo mwenyewe. Mkulusai! Naambiwa wewe ni mgeni wangu na umepita kwa mwenyekiti. Naomba basi nikusikilize. Asante. Mimi naitwa Majengo. Nimetokea Nyarugusu. Nimekuja huku kwa ajili ya kumtafuta ndugu yangu. Nimepita kwa mwenyekiti. Nikapewa maelezo kuwa ndugu yangu naishi naye wewe. Nini tena? Maana we mtu wa matatizo. Mwenyekiti,
Shikamoo. Huyo binti nimemkuta amefukiwa porini, lakini kichwa chake kikiwa nje. Amefukiwa? Ndio. Na nani? Mimi hata sijui. Ila nimekuja na picha yake. Picha yake ndio hii. Na huyu ni dadangu mimi, ninayemtafuta. Hii ni picha ya mke wangu mimi. Unamaanisha ndiye dadako? Ndio. Anaonekana bado yuko hai. Binti, usiwe na wasiwasi. Hapo uko sehemu salama. Unaweza kuwa na kumbukumbu kabla ya kupoteza fahamu nini kimekukuta? Ndiyo, nakumbuka. Alichozaliwa nacho amekosa hekima kama sio mtu mzima.